Huyu mtoto ana macho kama ya mama yake. Yuko na mapua kama ya mama yake kabisa. Hata kucheka kwake ni mama yake kabisa. Lakini kuna kitu kimoja tu huyu mtoto hana kutoka kwa mama yake. Virusi vya ukimwi. Kuwa na virusi vya ukimwi hakumaanishi mtoto wako lazima aambukizwe pia. Ukizalia hospitalini au kliniki, kuna njia spesheli za kukinga huyo mtoto wako asiambukizwe. Kama wewe ni mama mjamzito, tafadhali hakikisha umeenda hospitalini au kliniki na mpenzi wako mapema. Ukinge maisha ya mtoto wako.